Yo, General. Yes, I. Niaje? Poa sana. Noma ni gani kwani? Eh, jana nakwambia mambo ilikuwa imechemuka. Mm. Yaani najua tukai sana. Mm. Lakini usika kwa roho. Mie jana nimeingia hivi mzee bukla kidogo. Mhm. Nikapata na mde mera simjui, but ananijua. Yeah. Sasa juma morio yake kama walitia roho ama wako tia roho. Yeah. Mimi nilisikia nimepigwa kitu kwa uso bana. Mhm. Mimi hata sijui kulienda aje. Mimi hata sielewi. Anasema huyo mdema hata umjui. Okay, mdema mimi simjui but yeye anajua. Anajua mambo yangu. Anajua content unapiga. Yeye anajua content unapiga. Tukai sana. Kwa hivyo ni fan. So yes, yeye ni fan. Mhm. Sasa sijui kama chali yake akufurahia ama mimi hata sielewi kulienda aje. Mhm. Ulistukia tu umepigwa. Mimi nilisikia nilipatikana hii kitu na nilikuwa niko sawa. Ni nini likupiga hivyo? Eh, kwa ngumi. Eh, hiyo kama si chupa, mimi siwezi jua. So unasema makosa yako tu ni kupiga content. Makosa yangu nadhani ni kupiga content. Tutaweza kunitambua. But bado nilikuwa niko mavitu kidogo lakini sana sana. Nadhani ni umde kunitambua ndo ilichemsha chali yake. So chali yake alikuwa jealous. Nadhani chali yake alikuwa jealous. Kumaanisha like my content iko sana. So unasukuma content vile inafaa. Ah, lazima. Atusimami. Mdomo bado iko. So kumaanisha bado utaendelea kupiga content. Lazima niendelee mzee. Content lazima nipige siku zote. Lakini mafans wanafaa control ama. Yo. Kama unawaambia aje. Mabutu wa mafans. Jo bana, chorea tu bana. Mimi sina maneno, mimi napiga tu content yangu. Mm-hmm. Akinitambua sikupenda kwangu. So jo bana, chizeni tu chini bana. Mimi tupiga tu content. Akifurahia hostia roho. Akifurahia furahia jo amebambika. Niko hapa kuwafurahisha. Unajiita aje pale TikTok? Najita General Juma 123. Ukinitafuta pale utanipata. Na unapenda kusema aje? Mimi napenda kusema tukai sana. Atukai sana. Hiyo ndio kitu mimi napenda kusema. Kabisa kabisa. Atukai sana. Tukai sana. Lazima tupige content. Atogopi kitu yote. Na watu wa follow. Na watu wa follow General Juma 123. Watu wa support. Watu wa support. Tunaogopa tu ja na njaa. Hizo tu mbili. Na hizo zingine zote. Yeah. Ah, bombo clash. Natukai sana. Natukai sana. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Naenda ushughulikiwe bana. Naenda hivi usi bana kwanza nikashonwe. Alafu nijue kunaendaje. Lakini sisi ndio tuko. Content tunapiga. Watu wao watatupenda lakini bado hatuwezi give up. Kabisa. Bado tutapiga content. Lakini msituwe. Kabisa kabisa. Lakini msituwe bana. Sisi ndio tuko. Bado content yetu inafaa msikie bana. Content ni moja. Eh bana, msituwe bana. Msimalize content mapema. Yes, I. Atukai sana. Atukai sana. Yeah, wazi.